unapata time ya kumuomba vitu rahisi kama vijana naomba amani nchi na vitu. Vijana wenzangu wa UVCCM, tukirejea kwenye yale madhumuni ya UVCCM kuanzishwa, hatutatoka kwenye ule msali. Yaani pia kuna ushirikishwaji wa moja kwa moja kati ya vijana na serikali. Kuna viongozi ukisikiaga watu wanalewa, wapo wanalewa. Sasa kama unamsifia hata anafanya madudu tu unasifia, unampa hela tu kwa kusifia. Yaani why? Yaani kwa mtu anageuza upside ni kazi yake. Kwa mimi kazi yangu ni kumsifia kiongozi fulani. Tukipata viongozi bora au wanasiasa bora, wanaweza kutengeneza sera zenye tija na nzuri. Lakini tukipata wanasiasa wa hovyo, tusitegemee kwamba dili ya maendeleo ya 2050 itakuwa nzuri, tusitegemee sera za maendeleo ya vijana zitakuwa nzuri. Wewe unaona bisa bana hii nyeusi. Mtu akwambia nyeupe, basi unaamua na wewe useme nyeupe kwa sababu yeye ndio yuko juu na decision maker. Nchi inapochagua kwamba kwa mfano Tanzania tunasema sisi mfumo wetu wa maendeleo au wa uchumi labda ni ubepari au ni ujamaa, basi ule ujamaa ambao tunakuwa na uchagua lazima ndani yake kuwe na siasa. Mimi naitwa Roman Shirima, hii inaitwa Siasa Zetu.